Karibu mtazamaji, kama kawaida wengi wananiita Karanja David na anayenisaidia kwa lugha ishara ni Byron Abuli. Tuanzia Kisii ambapo polisi wanachunguza kisa ambapo watoto wawili wa gredi ya tatu kwenye shule ya msingi ya Nyatwoni katika eneo-bunge la Mugirango Kusini walidaiwa kufa maji. Wanafunzi hao walidaiwa kuachana na wenzao wakati wa ziara kimasomo ili kupata fursa ya kuogelea ndiposa walikumbwa na mkasa huo. Mkasa ulikumba shule msingi Nyatwoni katika eneo bunge la Mugirango Kusini ambako ziara kimasomo iligeuka maafa baada ya wanafunzi wawili kuachana na wenzao ili kupata fursa ya kuogelea kwenye mto Ria Santa ulioko karibu na shule hiyo. Wapiga mbizi katika eneo hilo walijaribu kuingilia kati lakini mmoja wa wanafunzi hao tayari alikuwa amepoteza uhai huku mwenzake akifariki baadaye kutokana na majeraha. Nikapata mwalimu anataka kwa mtu mbio akielekea shule. Kunifika ndio akaniuliza wewe ni mwogereaji, nikamwambia hapana si mwogereaji. Kukimbia hapa kuangalia kupata wanafunzi wametumbukia kwa mazini. Sasa hiyo harakati ya kuingia kuwasaidia hapo ndani tukashindwa la kufanya. Kifika shule kuna vijana wawili wajitokeza. Who dive normal dive in this muto. Hata ndio walisaidia kutoa hiyo miili mbili, walitoa Samuel Okondo akiwa hai 12 years. Then thereafter wakarudia Ezekia. Akithibitisha kisa hicho, naibu wa chifu wa eneo hilo Isaac Obara alipendekeza kuwa angalau walimu wawili wawe wakiandamana na wanafunzi kila wanapoondoka kwa ziara ya kimasomo. I insist mwalimu astoke na watoto wake mmoja. At least wangekuwa mwalimu wawili, mmoja akifunza mwingine akiangalia. Miili ya wanafunzi hao ilipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.